Sasa, you fresh yuko? Ile sachets. Entada na yo Mr. Fresh, kuna flavor gani? Kuna flavor gani? It's not fresh. Inside in time for nataka hii na kinango. Kinango si ni maziwa poa. Ndio. Na kinango na mna hizi nini? Hizi za watoto hizi ndogo ndogo za sachets. Za box ndogo tu yoyote. Tamu tamu ni pesa ngapi hizo? Shilingi moja. Eh. Nazonga tupapa. At how much? 90. 90? Inside nayo. Nataka hizi maziwa za watoto ndogo ndogo. Hakuna ile ya. Ya fani. Go and take that one for that. What are the girls doing? Come and pass here. We are looking for hot sales. Hot sales. Let me see this. Yes. I'm here. Come. Come, come, come this side. $6,000. Hot sale, 7,200. Window shopping for 6,000. This time, 2,500. Nice carpet. But this one is nice. This one. Outdoor.
furniture. Let's go and take our chair and go. Let's go pick ours. Saint, come. Don't touch. We are going. Let us pick our chair, then we go. Paint come. We'll go with this one. They're called 2,500 Kenyan per piece. So I'll pick this one. Nice study table. This is 2,500. This is nice. We are not buying car today. We came to buy this. Hizi wacha nikuulizaje, hizi mtu anaweza nunua moja moja? Hizi zenye make up viti? Ama lazima tu mtu anue na dining table? Wa lazima ende na ubuy dining table ndio uibuy?